Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Niseme machache tu. Katika siku hizi za mwisho kuna mambo mawili matatu nimeyaona duniani hapa. Hasa kuhusiana kina mama wenzangu, kina dada. Ninachoomba tu tusikubali kuachwa. Yaani ujumbe ulikuwa unajirudia moyoni mwangu. Tusikubali kuachwa. Tusikubali kuachwa kwenye unyakuo, ndio inamaanisha. Sikubali kuachwa. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Unajua utakuja kuona duniani hapa sasa siku za mwisho. Mimi huwa nasema shetani ana kisasi na wanawake. Kuanzia bustani ya Eden, yeye ana kisasi. Ameamua uzao, anajitahidi uzao wa mwanadamu na mwanadamu mwenyewe akitangulizwa na mwanamama. Amedhamiria lazima waingie jehanamu. Kama ambavyo yeye hana njia ya kuokoka, hana njia ya ukombozi, hana njia ya kutoka. Sasa kina mama tunategwa na vitu vingi. Mama mwenzangu, usikubali kuachwa. Usikubali kuachwa. Nimeona mambo kadhaa. Kina mama wanashughulishwa na mambo mengi. Tunatunza familia, tunatafuta maisha. Tunapenda yani ya duniani hapa. Maendeleo ni mazuri kabisa. Tulime, tufuge, tujenge, tusome, tufanye kazi, tufanye kila kitu. Lakini mama yangu, usije ukakubali kuachwa. Usikubali kuachwa. Neno la Mungu liko pale pale. Mimi ningeomba haya maandiko nitakayo kushirikisha. Yani hakikisha umefundisha na watoto wako. Hakikisha unayatumia ukisoma Biblia na watoto wako. Ya kwanza ni waraka wa kwanza wa Thessalonika sura ya 4. Wa Thessalonika 4 ukianzia 16 na 17. Tumeambiwa kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mawinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika wingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Sasa mpendwa, hakikisha wakati wako ukifika. Yaani hii dunia ina mambo mengi. Kina mama tunapenda watoto wetu wasome, tunapenda kuwa na maisha mazuri. Ni kitu kizuri, sio kibaya. Tunapenda tupendeze, ni sawa. Ila hakikisha maandiko unayajua na unayashika na unayafuata. Hakuna ajuaye siku wala nini wala saa. Tumeshaambiwa jamani wapendwa. Usikubali. Angalia Marko 13:32. Hakuna ajuaye siku wala saa. Sasa katika mambo tunayoyafanya duniani hapa, tujitahidi. Mimi mwenyewe sio mkamilifu, napambana pia. Napambana, namsihi Bwana, namuomba Mungu. Tuhakikishe tunatii maandiko. Yaani nimeona shetani jinsi ambavyo anahakikisha kina mama wengi hawataingia mbinguni. Wokovu, neno, kutii maandiko. Yaani nikinyamaza, Mungu atanidai. Mungu atanidai damu za watu. Kina mama, tupendeze ndio. Tusiji tufanye nini? Tusipendeze kwa kumkosoa Mungu. Tusijipake mavitu. Yaani unakuta unasikia shuhuda zipo za kutosha. Ndio kuna ambao hatuziamini, lakini hatutaacha kusema. Inabidi tuseme. Manywele haya tunaweka kichwani yanamkosoa Mungu. Manywele haya tunaweka kichwani mengine yanatengenezwa kuzimu. Kama ukiona ndio sijui human hair kabisa, ni nywele za mtu, DNA ya mtu. Wapendwa, tusijipake mavitu usoni, makeup haya. Nilisikia juzi mtumishi wa Mungu mmoja ameokoka, alikuwa Freemason. Anasema wanachukua makeup zingine zinatengenezwa, wanasaga nani watu. Wanachagua kahaba atolewe kafara ili zile makeup zije ziuze. Wapendwa, kupendeza ni kuzuri, lakini tupendeze kwa njia ya kawaida na natural tu. Sitaacha kusema na nitadaiwa nisiposema. Ukiangalia kwenye Biblia ni wanani waliojipaka hivyo vitu? Ni watu ambao wa mataifa
watu wa Misri, watu ambao wako katika sio kumwabudu Mungu wa kweli. Wapendwa kina mama, tushike utakatifu. Tunakamatwa kwa mengi, mavazi. Kuna mahali nilienda kwenye shughuli fulani ambayo ilibidi niwepo kwa sababu ya zisizoweza kuzuilika, na nitakiwa niofungwe kwa maombi. Ila niliona vitu visivyokuwa vizuri kabisa kwa kina mama. Kina mama tuombe binti zetu. Tuombe binti zetu. Mabinti zetu wanaamini asipovaa fupi, nguo za kikahaba, hawezi kupata mwanaume. Binti zetu, vijana wetu wako duniani. Nyimbo za dunia, mamiziki haya ni kuomba. Hasa kisha kuwa mtu mzima unafanya nini? Ni kuomba. Niliona vitu viliniumiza moyo wangu kwa kiasi. Viliniumiza kwa kutosha. Tuna mzigo wa kuomba. Tusiache kuombea ndugu zetu ambao bado hawajapata neema ya kulikubali neno. Sio kupenda kwao, ni kupata neema ya kulikubali neno, afu aka-adjust maisha yake yakampendeza Mungu, kwa sababu tunasahau dakika yote mtu anaweza kunyakuliwa, yani akachukuliwa. Muda wako umeisha duniani, umeisha. Wengi unakuta shuhuda ukishauriana na watu wakija kutaka ushauri. Kiukweli hata huyo aliyetoka Freemason anasema ushuhuda wake kusikiliza, ukiuhitaji tutakutumia link. Ukiusikiliza utaelewa kwamba wewe usidhania umeokoka, unamfuata Mungu, unatenda mema, uko salama. Omba, tunza utakatifu ili shetani asipate haki ya kiroho kukuharibu, kukuzuia mambo yako, kukukwaza usiingie mbinguni. Kwa sababu wale wanaopata utajiri kwa njia za giza, walioingia Freemason, kama kuna mtu familia yenu ameingia huko, sasa si wataanza kutoa kafara moja moja. Ukute wewe ujihakikishe wewe huwezekani na watoto wako. Wewe na nyumba yako uhakikishe hamuwezekani. Ndio maana mama usijidanganye eti ni uko busy, huwezi kusoma neno na watoto, huwezi kuomba na watoto. Yaani unacheza na hii dunia. Tulienda mahali fulani, ulikuwa mkutano wa maombi ya shule, hao wanaoingia kufanya mtihani form 4 na form 2. Walieleza wazi watumishi wa Mungu walioko pale. Kuna wachache ambao walieleza ukweli kwamba katika wanafunzi mle kuna wazazi wao wanaotumia njia za giza ili watoto wao wafaulu. Haya, niambie, mtoto wako hujamfundisha kuomba, mtoto wako hujamfundisha kufunga, mtoto wako hujamuhimiza, hujamfundisha mambo ya kiroho ili ajue rafiki wanaomfuata ni kina nani, awe makini, Roho wa Mungu aweze kumpa mafunuo. Huyu ndiye, huyu si, huyu fanya hivi, huyu sifanye hivi, omba hivi. Wapendwa, hizi ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Katika kusema watoto eti ni wadogo, sijui mtoto hawezi. Tulienda mahali bwana, ilitakiwa mtu aombewe, binti aombewe, afunguliwe. Ndio ilichukua muda kwa sababu binti alikuwa amefungwa hivyo muda mrefu. Mzazi wake mmoja ni mganga wa kienyeji kabisa wa uhakika, tena wa miaka mingi. Na shuhuda zake huyo binti anasema kabisa anachukuliwaga, anaenda kuadhibiwaga huko usiku. Hakawezi kusoma shule, yani anateseka. Lakini vitoto vilivyokuwepo pale viliporuhusiwa kuomba, yani mchungaji alivyosema tu wote tuombe. Maana tulianza mwanzoni watumishi, baadaye mtumishi tulikuwa tunapewa mafunuo mbalimbali. Alikuwa anatakiwa kufunguliwa kwa kiasi cha hali ya juu. Ukiambiwa ukikemea kitu fulani, kemea pepo wamekaa sehemu fulani, unamuona kweli anahangaika. Lakini mtumishi alivyopewa revelation, alivyopewa mafunuo, aruhusu kanisa lijizima liombe. Wale watoto walioko pale walikuwa kama wamefyatuliwa jeshi la mbinguni. Nilibarikiwa na nilichokiona. Watoto waliingia, walirarua shetani mahali pale. Yule binti alifunguliwa haraka sana. Alifunguliwa na akabatizwa. Na ni mdogo niliyemuona, naweza nikakwambia alikuwa na miaka kama 5. Wengine wana umri mbalimbali. Sasa kama wale wanaweza, usikubali mtoto wako akabaki nyuma. Pambana. Najua ni ngumu, pambana. Najua wengine unaweza kusema nimechelewa, pambana, usiache mama. Usiache binti. Saidia wadogo zako, saidia wazazi wako. Kijana, saidia, fundisha watu. Yaani unajua saa nyingine neno la Mungu linapingwa sana. Ndio maana kusoma neno
inataka neema, inataka nguvu, bidii. Kuomba inataka bidii, kufunga inataka bidii. Wapendwa, usichoke. Unaona mdogo wako wengine wananiambia wadogo zangu nikaanza kuwafundisha neno, huyu anachoka, huyu analia, huyu anataka kuacha. Usichoke. Ombea fahamu zao. Ondoa vifungo. Wenye wajukuu, usijidanganye. Eleza wajukuu, unajua wajukuu wanapenda sana bibi zao na wanawasikiliza. Panda mbegu njema. Mjukuu wako anawekwa mavitu ya kikahaba, anavalishwa masuruali, makaptula, anavalishwa masuku wa marasta. Panda mbegu njema, hutajuta. Watakuwa na bibi, mimi ndio ninaonwa mshamba. Najua hiyo. Najua. Ukienda shughuli za ndugu, wanakushangaa, huyu mbona siku hizi amejiweka mzee? Mbona amejiweka hivi? Ni sawa. Najua ninachokifanya. Najua kuwa hivi kunanilinda mambo mengi sana. Kuwa hivi kunanifungulia vitu vingi sana. Ninajua mimi mwenyewe. Usijali watu wanakuja. Mimi nataka kumpendeza Bwana Yesu wangu huyu. Amenitendea mengi. Kwa hiyo mabibi, maanti, fundisha watoto. Wanaweza wasikusikie. Wanaweza kama wanakupuuzia, waambie utadaiwa, damu zao utadaiwa. Waambie ukweli. Usikubali kuachwa. Unyakuo ukija sekunde hii, jiulize muda wote. Ndio maana tunaishi tunatubu mara kwa mara. Mungu nisaidie, hapa nimewaza ile sikuliwazia vizuri. Ile sikulionea vizuri. Hapa sikuongea vizuri. Labda nimepungukiwa neno. Ishi maisha ya utaua, maisha ya utakaso. Unyakuo unaweza katokea sekunde yoyote ile. Na wanadamu tunawindwa muda mwingi, siku na mchana. Mfalme wa anga wa dunia hii yupo kazini. Na ana watu ambao wamekubali kumtumikia kwa nguvu zote, kwa bidii yote. Hivyo mpendwa, ninachokusihi, usikubali kuachwa. Hilo neno limejirudia ndani yangu, inabidi nilisema. Usikubali kuachwa. Hakikisha wokovu wako uko thabiti, sio dhehebu. Mfuate Kristo, mpokee Kristo sawa sawa na Matendo ya Mitume 2:38. Kuna video chini ya video hii. Kwenye description, kwenye maelezo, kuna video ya kuokoka. Click, ifuatayo maombi. Yanavunja maagano humo ndani. Ukiokoka hujavunja maagano, wewe umetwanga maji mpendwa. Shetani akungojea kwenye kona. Wakati unaombea yule binti, pepo liliongea mwanzoni. Kwanza sitoki, haya. Alafu akasema, mmetuweza leo, lakini tutarudi. Kwa sababu anajua kuna vitu fulani huyu akivifanya tu, umefungua mlango, anarudi. Ukisha okoka, tafuta ubatizo kwa jina la Yesu. Mafundisho yapo, tutakutumia. Ni kwa jina la Yesu, kwa kuzamishwa kwenye maji mengi, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mafundisho yapo yako wazi. 3, tafuta ujazwe Roho Mtakatifu. Takasa nafsi yako, roho yako, kila kitu, ujazwe Roho Mtakatifu. Mpendwa, nilitaka niseme tu haya mafupi. Tafadhali usikubali kuachwa, pambana. Hizi ni siku za mwisho. Shetani amechafua mazingira kila mahali. Usikubali kuachwa. Bwana Yesu akubariki. Mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu kwenye grupu la mapokezi hilo. Ukitaka kuungwa grupu la kushia neno la Mungu, grupu ukitaka kutumia ratiba ya kusoma Biblia, kutaka mashauri ya kiroho, karibu. Ingia kwenye grupu la mapokezi, tusubiri wahudumu watakuja, watakuhudumia. Ubarikiwe sana. Amen.